Ndani mwa simu zenyu ni Malenga mchapakazi, nikiwaletea shairi lenye mada vijana kwenye mizani. Katika kona ya giza, midomo ya siri hunyamazisha kilio cha unyanyasaji wa kingono. Bikira wa ndoto akivuliwa nguo kwa hila, na sauti za usiambie mtu, dunia ikipiga kelele ya ukimya. Wote, moshi wa madawa za kulevya unachora mawingu kwenye mapafu ya matumaini. Sindano huingia kama kalamu ya uongo, ikiandika maombolezo kwenye mishipa ambayo ilipaswa kupitisha damu ya maono. Kwenye viti vya mbao vilivyopigwa rangi kwa manukato, uongozi mbovu unagonganisha glasi za urais. Sera zinauzwa kama vitumbua sokoni, wengi wakishiba rushwa. Sisi tukimeza ukakasi wa ahadi hewa. Na barabara la pete, gari jeupe linaleta bwana harusi kijana, bibi harusi bibi. Upendo unafungwa kwa risiti, maskini wa umri akivikwa suti ambayo haimtoshi. Shangwe zikipiga makofi kwa ndoa iliyochora alama ya kiwewe moyoni. Katika mitandao yenye vichujo vya uso maridadi, msukumo wa rika unampaka rangi kijana. Apige picha na magari ya kukodi, apande ndege ya ndoto hewani, anguke baada ya dakika 90, lakini likes zimeshafungwa katika kaburi la kujitukuza. Nao wengine hawataki kuvunja chungu cha urithi. Kuteleza kwa mali za wazazi kunawaaminisha kwamba mito hutoa maziwa bila chemchemi. Mianzi yao haijachongeka, ikivunjika hawana mizizi ya kujishikiza. Huu ni uwanja wa mizani potovu. Ukinyamaza unakuwa mshiriki, ukisema unakuwa daa kijiji. Hebu tuinue kalamu, pumzi na sahani zetu, kurekebisha shibe ya madaraka, kusafisha pumzi ya uraibu, kuokoa sauti zilizoinamishwa kwa aibu, kuwafundisha vijana kupanda miti yao, si kutegemea matunda ya uzee. Kwa maana kesho haitalindwa na futi za ukuta, bila na misuri ya fikra safi na vijiti vya tochi vijae mwangaza, badala ya moshi wa udanganyifu. Asanteni.